Kama ambavyo nimetambulishwa, mimi ni Masanja mkandamizaji au Pastor Masanja au niite tu Masanja, vyote ni sawa sawa. Namshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuwa brand ambassador wa tukio kubwa kabisa kwenye nchi ya Tanzania ambalo ninataka nihakikishe kusema alijawahi kutokea. Kwa nini nakwambia alijawahi kutokea? Kwa sababu tumeshuhudia audition nyingi sana za kutafuta waimbaji, lakini zenye masharti kama waganga wa kienyeji. Vitu kibao vikolokolo, fomu inauzwa 500, sijui kinauzwa buku, chukua hapa, njoo hadi hapa, vitu kibao. Lakini jambo ambalo limenifanya na mimi niwe part of hii kitu, kukubali kusupport haya maono makubwa, ni ile ambayo watumishi wa Mungu wao wako nayo kwenye platform nzima hii ya Coath. Kwa sababu cha kwanza walichofanya, wamefanya kama vile Yesu alisema. Mnaosomaga Biblia mnajua maandiko yanasema Yesu anapoondoka alisema naenda kuandalia makao, alafu nitarudi kuwachukua ili nilipo na nyinyi muwepo. Ina maana cha kwanza ambacho Coath walikifanya, wameandaa kwanza makao. Ndio anakuja kuchukua waimbaji ili waje eneo ambalo tayari limeandaliwa. Can you imagine? Hili eneo sio la kukodisha. Hapa sio pa kupangisha. Hapa ni eneo la Coath ambao wameliandaa kwa ajili ya waimbaji. Shida kubwa ya waimbaji wetu Tanzania sio tu voko, ni vifaa. Kuna vijana wengi wana voko lakini vifaa, mtu anatumia PSR ya zamani, old model, hazitumiki ulimwenguni. Utasikikaje mwimbaji? Mike mpaka anapiga. Ukiona mtu anagusagusa hii mic, kuna shida ya vitu hapa. Hapa vitu vyote ni digital. Iko wapi ile iPad director? Hapa vitu vinaguswa kwenye iPad. Sijui hata imewekwa wapi, ni kwa nani? Sogeza hapa watu waone. Yaani unajua kuna watu huko mtaani wakionaga vitu wanavichukuliaga kawaida. Hapa kila kitu unachokiona mwanangu kinaguswa hapa kwenye iPad. Unaweza kujiuliza nini? Hapa ni madigital. Gusa hapo director. Hivi ni vitu vya kizungu. Unaona unabonyeza namna hii. Sio mnafanya audition, mtu analimixa hapa hadi kule, unasukuma mafeda, sukuma haya vitu hivi hapa. Maana hivi. Unaona kitu. Ukigusa hapa vitu vinaitika huko nyuma. Angalia quality ya vinanda. Hii inaitwa Roland. Hii hapa nyinyi waandishi wa habari, nyinyi kwa level ya waandishi wa habari nyinyi hamna namna mnaweza kununua hiki nani. Budget hiki nani. Angalia kuna gumotif guko kule. Sijui kama hiyo sijai hata kuiona hiyo inaitwa Juno DS. Hiyo DS hiyo sijui na maana gani, lakini ni kitu unajua kabisa ni kitu fulani hivi, sio cha sport kwa sababu tumezoea PSR kila mtu anayajua. Hapa kila kitu. Angalia monitor. Ili ni eneo tu, yani hapa waimbaji wanakuja, mnapiga zoezi lenu humu ndani, vitu vinatema namna hii, mabezi yako kama yote namna hii. Watu wanakaa kule, wapigaji hamna mambo ya kusema niwashie monitor, wanaweka kitu kinaitwa nini kile mwanangu? Inia. Unakiweka hapa, hamna makelele kelele, mpigaji anapiga. Si mmeona hapa mlivyoingia mwanzoni, vitu vilikuwa vinajaribishwa. Sasa nataka niwaambie Watanzania ambao mnanisikia, tumieni hii nafasi. Mungu huaga anatengeneza nafasi kwa ajili ya watu specific wanaojua kuzitumia nafasi. Wewe ni muimbaji unanisikiliza sasa hivi, tafadhali sana, maeneo yaliyotajwa kwa ajili ya kupata fomu ya Coath usipoteze time, zinaishaga. Unaweza kafika hapa namba ukaambia namba imetosha. Auditions zinafanyika 3 ili kuaccommodate watu wote. Ndio maana umesikia zinafanyika kwa siku 3. Maana yake watakaofanya leo wasiseme ah tulikosa nafasi, watakuja siku inayofuata watakuja. Alafu one of judges ni kutoka South Africa. Can you imagine? Ndio uelewe kuna watu wanajipanga vitu. Kuna matukio mengine watu wanaandaa audition kama hizi. Unasikia jaji ni kwa sababu kwenye kwaya yao ndio anaimbisha soloist wa kwaya yao ndio anakuja kuwa jaji. Hapa wanakuja watu wenye viwango vya dunia. Ukigugo jina lake hadi lina kidute nini? Sia Ngoba. Sia Ngoba. Hivi kile mtu anaitwa Sia Ngoba, unaweza kuiandika wewe mwandishi wa Sia Ngoba. Kwa hiyo uone watu walivyojipanga kuhakikisha hiki kitu inakuwa babu kubwa. Sasa nitumie nafasi kuambia waimbaji, mlikuwa mna maombi, mna mifungo. Mwaka huu tangu umeanza makanisa yote yamekuwa na mifungo, yamekuwa na ibada za maombi, mmelia ile mwaka mpya mmegalagala Bwana awape connection. Hii hapa. Connection tayari imekuja, futa machozi, noa voko, acha kunywa vitu vya baridi. Kaza msuli, nenda baharini, imba, subiri siku ya audition, uje ukamue, upate nafasi. Ukiwa kwenye hili likwaya, andaaga na passport. Hili manawane, sio litimu tunalotengeneza la kuimba tu Mwembe Yanga, sijui mnatoka hapa mnaenda Tegeta Mwisho, Tegeta Nyuki, mnarudi hapa Mbagala Kuu, mnaenda sijui Lange Tatu, Zakemu, sijui Maji Matitu. Hii ngoma Manawani andaaga na passporti. Ninachopenda wakati tulikuwa tunazungumza na director, ninakumbuka mara ya mwisho tulikutana na huyu director Marekani. Yes. Waandishi sema Marekani. Marekani. Semeni hamjai kufika. Mtakosa neema ya kusafiri. Tumekutana na director Marekani akiwa na kwaya nyingine hapo. Wanahudumu kule. Na mimi niko kwenye mitikasi yangu mingine ya injili Marekani. Sasa wakati ananiambia haya nikamwambia unataka kwa ajili ya maono yetu ya Tanzania au ya ulimwengu. Alivyoniambia ya ulimwengu nikawa sina hata mjadala naye. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi kuambia Coath Music imejipanga kuhakikisha ina support vijana wa Tanzania, inabadilisha maisha ya watu, lakini inawatambulisha kwenye ulimwengu, and the end of day inahubiri injili. Yes. Kwa sababu sisi hapa hatuimbi ndombolo ya solo. Hapa Malawane ni gospel. Unavyokuja kwenye audition hii, uwage unakuja umejipanga, unajua kinachoimbwa hapa ni injili. Haleluya. Amina. Ukija hapa na viso paja lako ninaona miguu. Njoo na nyimbo ya gospel. Mnanielewa jamani? Usije ukaja hapo kuna verse ukianza unakwambia una sauti nzuri lakini hiyo message hapa haipiti. Sisi hatuna ubaguzi wa dini. Umeelewa? Lakini njoo ukiwa unajua kusudi la Coath Music ni nini. Alafu fuata hilo kusudi. Vingine Mungu anavitengeneza maisha yanaenda. Niwaambie ninapomaliza waandishi wa habari. Nyinyi waandishi wa habari mnaweza kujiunga kwenye audition hii na mkapata nafasi ya kuwa kwenye hii kwaya. Nawaambia tena kwa sababu niwaulize nyinyi waandishi wa habari. YouTube wakifunga mnaishije? Wengi hapa mmetoka vijijini, mmekuja hapa town, YouTube mlivyosikia unaweka tu mauzui, mzigo unaingia, mnaweka mzigo wanangu sasa hivi umeungaunga, ulikuwa unafanya na simu, umeunga umepata kamera mwanangu, vitu vinaenda unapata hela. Sasa hao YouTube wakiamua kubadilika. Njoo hapa kwenye Coath. Unaimba Coath huko unapiga matirio yako unapeleka hewani. Wakibumburuka YouTube unaendelea na una huduma ya uimbaji na mnaenda vizuri. Nimeona Mchaga amejaribisha kuimba hapa na uzuri wake. Nasibu mwanangu tambia kumbe dogo muimbaji mwacha aje kwenye audition dogo njoo kwenye audition uje upate mzigo hapa. Hapa unapata connection. Wengi nyinyi hamjaoa. Unavyoimba kwenye hii kwaya inakupa nafasi ya kusafiri ulimwenguni mtakutana na mabinti wa kizungu wa kichina. Mnaoa wanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.